serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuweka mazingira rahisi na rafiki kwa ajili ya uwekezaji, namba moja kwa ajili ya Watanzania. Ndio maana Mheshimiwa Rais ni kinara wa uwekezaji na kuleta mageuzi katika sekta ya uwekezaji barani Afrika. Na katika dhamira hii na matokeo haya tunaendelea kumpongeza katika juhudi zake. Hili ni moja ya bango ambalo linaonyesha sekta ambazo zinaongoza katika uwekezaji nchini. Sekta ya viwanda, sekta ya ujenzi wa majengo ya kibiashara, utalii, uchukuzi, utalii pamoja na kilimo. Na hili ningependa kuonyesha kwamba pamoja na kwamba nchi yetu iko kwenye uchaguzi, hakuja kuwa na punguzo la kasi ya uwekezaji. Na sisi kwenye uchumi tunaitafsiri kama imani ambayo wafanyabiashara na wawekezaji kote duniani wanayo juu ya Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake, kwamba hakutakuwa na changamoto zozote katika uchaguzi na baada ya uchaguzi, na Tanzania ni sehemu salama ya kuendelea kufanya uwekezaji hata kama nchi iko kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni jambo la kipekee ambalo tungependa sana kumpongeza Mheshimiwa Rais na kuendelea kuwaambia Watanzania kwamba wenzao wanawekeza, Watanzania wenzao wanawekeza, wageni wanakuja kushirikiana na Watanzania kuwekeza, na tunawakaribisha sana waje kuchukua fursa ambazo zimewekwa kwa ajili yao na Mheshimiwa Rais ili waweze kuwekeza na kunufaika na mageuzi ya kiuchumi yanayotokea nchini kwao. Katika kipindi cha robo ya kwanza, Julai hadi Septemba mwaka 2025, mamlaka imesajili miradi 201 yenye thamani ya dola za Kimarekani 2.5 bilioni inayotarajiwa kuzalisha zaidi ya ajira 20,808, na kwamba licha ya kwamba taasisi bado ni mpya katika miezi mitatu ya kwanza, matokeo haya yanaonyesha kwamba ni mwendelezo chanya wa uwekezaji nchini ukilinganisha na mwaka 2021 ambapo tulikuwa na miradi 256 kwa mwaka mzima. Mwaka huu tumekuwa na miradi 201 katika robo tu ya kwanza ya mwaka. Lakini pia katika mamlaka mpya tuna wawekezaji wa aina mbili. Wawekezaji wanaowekeza kwa ajili ya soko la ndani, lakini pia wawekezaji wanaowekeza kwa ajili ya soko la nje. Na wale wanaowekeza kwa ajili ya soko la nje, kwa asilimia zaidi ya 80 tumesajili miradi 8 ambayo ina wastani wa mtaji wa dola za Kimarekani milioni 97.83 inayotarajiwa kuzalisha zaidi ya ajira 2,607. Lakini pia miradi hii inatarajia kuingizia taifa fedha za kigeni dola za Kimarekani 127 milioni kila mwaka. Miradi 5 ikilinganishwa na 3 katika mwaka wa fedha uliopita. Kumekuwa na ongezeko kubwa la mitaji katika mwaka huu wa 2025 kama mnavyoona kwamba katika mwezi Julai hadi Septemba mwaka 2025 miradi 201, mitaji kwa fedha za Kitanzania trilioni 6.18, lakini pia zaidi ya ajira 20,808. Kwa hizi ni takwimu ambazo zinatia moyo na tunawapongeza sana wawekezaji wetu wote wa nje na wa ndani. Lakini kumekuwa na ongezeko kubwa la ushiriki wa Watanzania kutokana na kupanda kwa miradi ambayo inamilikiwa na Watanzania kutoka miradi 70 ambayo ni sawa na asilimia 27 ya miradi yote iliyosajiliwa katika kipindi cha mwaka uliopita hadi kufikia miradi 74 sawa na asilimia 35 katika robo ya kwanza ya mwaka huu, ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 5.7. Na hili ningependa kuonyesha kabisa kwamba katika uongozi wa serikali ya awamu ya 6 kumekuwa na ongezeko kubwa sana la Watanzania ambao wanamiliki miradi ya kiuchumi katika nchi yao. Kabla ya hapo, kabla ya mwaka huu, Watanzania wengi waliokuwa wanamiliki miradi ilikuwa chini ya asilimia 10. Sasa hivi kama tunavyoona, ubia wa wageni na Watanzania takriban asilimia 48 na miradi ya wageni ni asilimia 52 pekee. Kwa hiyo Watanzania wameendelea kuwa wawekezaji wakubwa wakifuata dhamira pamoja na maboresho ya sheria yanayofanyika chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kuna mtawanyiko mkubwa wa kisekta
na kimaeneo au kijiografia kwenye masuala ya uwekezaji. Moja, kumekuwa na ongezeko katika miradi ya sekta ya viwanda ambayo imeongoza kwa kusajili miradi 85 ikiwa ni sawasawa na 42%, ikifuatiwa na sekta ya ujenzi wa majengo ya kibiashara miradi 30 ambayo ni 14.93%, miradi ya uchukuzi miradi 29 ambayo ni sawasawa na 14.3%. Kwa hizo sekta tatu ndio sekta ambazo zimeongoza katika uwekezaji nchini kwetu. Lakini katika upande wa mikoa, mkoa wa Dar es Salaam umekuwa kinara na miradi 79 sawasawa na 39.3%, ukifuatiwa na mkoa wa Pwani miradi 29 sawasawa na 14.43%, na miradi mkoa wa Arusha ambao una miradi 16 sawa na 7.96%. Na katika nchi ambazo zimeongoza katika kuleta mitaji nchini Tanzania ni pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu, China pamoja na India katika nchi tatu za mwanzo. Na hapa ningependa kuonyesha kijiografia mikoa ambayo imeongoza katika Julai hadi Septemba mwaka 2025 ni mkoa wa Dar es Salaam na miradi 79, mkoa wa Pwani na miradi 29, mkoa wa Arusha miradi 16, mkoa wa Dodoma zaidi ya ajira 1553 pamoja na mkoa wa Mwanza zaidi ya ajira 1247. Na hii ndio mikoa ambayo imekuwa kinara kwa uwekezaji nchini kwetu. Lakini pia katika kuvutia uwekezaji katika maeneo maalum ya kiuchumi, tumeanzisha kampeni maalum ya kuvutia uwekezaji katika maeneo matano ya kipaumbele ambayo ni eneo la Bagamoyo, Bagamoyo Eco Maritime City, eneo la Kwala kwa ni Pwani, eneo la Benjamin Mkapa pale Mabibo bado tuna nafasi kidogo ya uwekezaji, lakini eneo la Nala Dodoma na eneo la Buzwagi kule Kahama. Na katika maeneo haya pamoja na kwamba tunayo maeneo mengine na yenyewe tunawakaribisha wawekezaji kule Ruvuma tuna eneo Bunda, tuna eneo Mererani pamoja na Tanga na kwingineko. Haya ni maeneo ambayo tumeyapa kipaumbele katika kuyahamasisha wawekezaji, na atakapotokea mwekezaji ambaye yuko tayari kuanzisha kiwanda chake na anamtaji Mtanzania ndani ya miezi 12 anaweza kuanzisha kiwanda chake, mamlaka yetu itampatia eneo la ujenzi wa kiwanda chake bure. Tungependa kusema sekta 10 za kipaumbele ambazo tungependa kuona uwekezaji mwingi katika maeneo haya. Moja ni bidhaa za matumizi ya haraka, kwa Kiingereza zinaitwa fast moving consumer goods, bidhaa za uzalishaji wa nguo kwa sababu tunajua hizi zinaleta ajira nyingi kwa mara moja. Bidhaa viwanda vya uzalishaji wa dawa ambao tunafahamu kwamba hizi ni bidhaa muhimu sana kwa ajili ya nchi yetu. Utengenezaji na uundwaji na uunganishaji wa magari pamoja na vipuri vyake. Bidhaa za karatasi pamoja na vifungashio. Bidhaa za mpira ambazo ni raba pamoja na bidhaa nyinginezo zinazotokana na mpira ikiwemo matairi ya magari na mengineyo. Uundwaji wa engine za boti, magari pamoja na trekta pamoja na pikipiki. Kutengeneza mashine rahisi ambazo zinatumika kuzalishia bidhaa mbalimbali. Panel za nishati ya jua, nishati jadidifu, betri pamoja na teknolojia nyingine za nishati safi, vifaa vya majumbani, vifaa vya umeme, bidhaa za mbao, samani pamoja na sekta nzima ya ujenzi. Kwa hiyo tutaendelea sisi kama mamlaka kutekeleza majukumu yetu kutokana na sheria ya uwekezaji namba 6 ya mwaka 2025, ikiwemo kuhamasisha uwekezaji kuja nchini Tanzania, kufuatilia, tathmini na kupunguza changamoto ambazo wawekezaji wanakutana nazo, lakini pia kutoa huduma saidizi kwa wawekezaji, aftercare services, lakini pia kuendeleza maeneo maalum ya kiuchumi mikoani kote, kutoa taarifa pia kwa umma kama ambavyo tunatoa hivi kuhusu mwenendo wa uwekezaji nchini. Na tunatoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kufuatilia maboresho na mageuzi ya kiuchumi yanayofanywa na serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na wafahamu kwamba serikali hii iko tayari kwa ajili ya kuwasaidia na kuwawezesha kuwa wazalishaji na wamiliki wa uchumi wao wenyewe. Serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuweka mazingira rahisi na rafiki kwa ajili ya uwekezaji, namba 1 kwa ajili ya Watanzania. Ndio maana Mheshimiwa Rais ni kinara wa uwekezaji na kuleta mageuzi katika sekta ya uwekezaji barani Afrika.